Huu ni Muguma, ni kanisa ya Mungu ya Mukikuyu. Hapo ndio walikuwa naombea, na wakati sasa wewe umekuja kutafuta kuni haitakuwa mzuri. Msijaribu. Kuni hizi zitakatakatwa vizuri sana, ili hata unaweza kubeba, lakini usije kubeba. Waacha sikae mahali, zitawekwa zote mpaka siosee hapo. Kama hakuna mama ako na miaka 80, 90 ama 90 asije. Wewe kama ni mdogo, tafuta njia zako za kutafuta kuni. Kama ulikuwa wako, ulikuwa na namna ulikuwa unatumia, tafuta njia hiyo, lakini ya Mugumo usijaribu kukaribia. Ninamuomba msikubali kuigusa. Uiosee hapo hata kama ni miaka ngapi. Mimi naitwa Shamte Munywa. Mimi ndio chairman ama kinara wa kiama Kiambu County. Mugumo haikulalia chochote, haikuwa mtu, hata gari zinapitaga hapa, lakini gari zilikuwa zinapita. Kwa hivyo tunasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunamshukuru. Kwa hivyo yale tulikuwa tumeona ni ya kwamba jambo kama hili Mugumo ikianguka, wazee huwa wanakuja, wanaangalia ni kwa nini imeanguka, wanaomba, wakiomba hiyo Mugumo kama iko hapa, ina watu walikuwa wanatupa taka. Na hiyo ni jambo moja inaweza kuwa ndio ilifanyika. Ni kama vile hatuwezi kwenda kutupa takataka zetu kwa zile kanisa tuko nazo. Kwa hivyo pia, sababu hii ni miti imepewa heshima kutoka wazazi na jamii zetu za zamani, naambia jamii yetu, hizi kuni hata zikikauka haziwezi wekwa jikoni na mama ambaye hajatimisha umri ya kuwa uzee. Uzee ni kama kutoka miaka 70 na huko.